Abasai, korwa sechi wadi chonsime county ya Kisii ni kubabe kiruwa chigu tuwali tukulia lero. Ase ukora masoma mo hayo kanyago siru ni kiumbe giyokoro sechi film. Ose Kenya Film Commission kuwatera na ne ABC yomo Women Rep we county ya Kisii umusuwati Doris Donya Toto Abure. Mulikito Dominic Onderi na ikira na ase chinsamecho na kutuwali ganulia robotiro kubwatia ase nchira yobu ime. Abasai wetani 500 kuruchi ward au imeye county ya Kisii ni kwa mwaka ile mbia mono umuman rep o Kisii county Donya Doris ase okubasira nyaruko okubasira kunyora amasomo ya film making ni kwa banyara kwa bakobekiro chikutu ali tukuria rero ase banyara kwa bakwegwa amasakara yokoro kinga bakolire chikosi echiga au cha film making asa malieta nje nkoro kwa job osoro gose disclaimer nkoro wa bogetutu ya south alia bonya katanyi nyako location njende te wakira mheshimiwa Donya Doris ngambu ya mono kiagera chi program ochicha echa tokonyira mono omwako ria na tureterete lie ende twakorete ya electronic waste management and digital economy wono nande muroji nando tureterete ende in conjunction with the Kenya Film Commission mbuya mono sano mheshimiwa Donya asamarieta nguru kwa Lydia Biseri Ochengo, nigo onkuru wakuruase county ya Kisii, kurubuge tutu chache, wa north, nigo ona chita somo roberio, oyudonya, anya natoka baga wakura na ba watani, ba film making, na film commission, kuru all the way from Nairobi, baga cha Kisii, ase nyo nchoyo korigia, chi film, cha county. Kama lieta onkuru kwe dunundieki, mkambu onchari, Riana Ward, na ande na wande youth president, kurubu onchari. Na participated ese kwende program ya rentu mu women rep na alako kwa se department editing e program ya tokonyire tumune vijana ku equip ourselves nechi na nechi semi nobo manyi asa koros chifido wakachibicha na kwa chi department awao abarokiwa baigani kwa kirembia mono kubatikana nechi semi banyariko bakonyora as a film making tumekuwa na exercise for 1 week and we have really enjoyed the exercise. I was measuring on the section of video production. At least nime gain, sasa saizi, hakuna mtu ataniambia siwezi pata chochote. Si tunashukuru mama county kwa hii exercise. Leo tumekusanyika hapa kwa kumrudishia santi mama county. Ametuwezesha katika kutengeneza vipindi. Nataka nishukuru mheshimiwa Donya Toto Aburi kwa hii initiative ya kuleta ya kupatana na Kenya Film Commission. Na kuanzisha initiative ya kufunza vijana about editing, production na cinematography. Asante sana mheshimiwa na Mungu endelee kubariki. Asebono abasaya baiga kuruchi ward au ime county ya Kisii ni wabakirimbe mono ase omuman rep o Kisii county Donya Doris Toto. Asanya rikobo kubakonya rikonyora masomo au yechiko sicha film making. Kingo reporter ya ETA TV kuruwa se University ya Kisii ni nche Dominic Onderi Nyabuto.